kwa familia zetu kama kuna marubano, ni vizuri wakati mwingine kupeana hiyo nafasi. Uondoke kidogo, mwenzako aondoke kidogo, baadaye kichwa ikishatulia, mrejee pamoja. Kwa maana Mungu hapendi yeyote afe katika dhambi zake. That within the society. Na nijue tola afatara kuga, maria tofatie kuga. Nigeda, onashio todo, remember our politicians. Ona magiukaga na maudu maria mo, the policy idia siyo maro kanashio. Maroima ko, maroima nyoba ina isisito sigwe toma kanida. Kogwa ni marina, they are spiritual leaders. Ogikinya de kuigua bishofu wake. Deko yuwa mtugatiri wake, deko yuwa modarita wake, deko yuwa akibikoni wake. Niturafa taradenta kanidago kiuga atirere. Adua ya matira ato igua, kuoguwa moi gere, mere moi magare, mere koroi, nige katugea na ageme kuigua. Because for a church, we are not advocating our things. Tura advocate furudhiwe ikarewega na kugashire. Magadi maka melioneze, niodua gukoroka makoya magetha bia tondu hatire bata atheni ara mevururi uyu na wene turaguthurire na milioni iria ire guku itare na gwa gukoma na itare na irio kirie na kou ni tukuhota kuhotha iria twinachio irute wira tondu ngidehere ngiri igana rimwe ati nigetha ngwende ati nigetha ngwikire campaign eyo itagwo hathara ya muturire majina ya nani naitwa Robert Gaps. They recall Kraus, who that you have to put the laws that were they have to put the laws. We have the light as the Wajiko and we have the light as the church to advise our Wajikos that we can recall our members of national government, we can recall them, the members of the Senate, we can recall them. We saw recently the impeachment, how it went. And in a very short time, kwa muda mchache sana, tukapitisha na aliyekuwa naibu wa rais akaondolewa kwa sababu zinazojulikana. Sasa tuna naibu mwingine. Kwa hivyo, kama ukweli waliweza kufanya hilo, hata haya mengine wanaweza kufanya. Na ni sisi kama wananchi, ni sisi kama kanisa kuwashurutisha wafanye yale ambayo inastahili kufanywa. Thank you. George Jogumwaura. Nampenda Kristo.